Jamani, samahani, samahani, samahani. Wanafanya usafi kidogo, walikuwa hawajafanya usafi. Chapu sasa. Kwa hiyo tunamalizia dakika chache. We mama. Hapo we mama ni mnene kwa kweli jamani. Kwa mnafanyaje na mume wako usiku? Aba samahani. Karibuni baba. Wewe na wewe. Huyu ni mume wako. Na wewe ni mtoto wenu. Mtoto ndo anauma. Sasa mbona kama mtoto amfanania hata baba? Lazima afanani. Jamani, vipimo vya DNA vipo, tunapima pia, tunapima kwa sababu dunia sasa imeshabadilika. Simaanishi nyie, lakini mtoto amfanani baba. Alikuwa makini. Hebu nipe pana mimi niondoke. Wewe tukupe pana ndio tuondoke. Sikiliza, tunapima tujue shida ni nini ndio tupate dawa. Kwanza inabidi tukupime magonjwa ya zinaa. Umekirehere sana. Ulivyo tunavyoonekana hapo makeup angalia. Wewe niache bana. Wewe tunakupima. Kwani kuandikia wewe unaitwa nani? Tayari kutaja jina. bibi, shikamoo. Marahaba. Naomba pole. Asante. Unazungumziaje mapenzi? Muulize huyu. Nimuulize mjukuu wako. Ndio huyu. Sasa. Kwanza ona, huyu anaonekana pana anagombania kwa wanaume. Wakimchumbia anakataa. Hata yeye nikuanzishe. Bibi, wewe ndio utaanza kuja. Sababu wewe mwenye mimba nimesema subiri wewe, wanasubiri shida wapi? Si uni flyer mimba sasa ndio itupelekeshe. Bibi hapa na miaka 90, ukimbie tena na wewe mwenye subiri. Na wewe ukikoa uangalie huko, usije ukaambukiza wenzako. Jamani, mkae mbali na huyu anayekoa, usijua magonjwa yanavyokuwa. Wengine wana magonjwa hapa. Niwaambia kaka kakupima. Jamani, dakika mbili, msubiri dakika mbili, usafi anafanya huko. Hebu pale tu makenzi, naelewa. Chapu.